Mtazamaji wa Fahamu Zaidi online, na leo tunaenda kutazama nini maana ya artificial intelligence. Mara nyingi tumekuwa tukisikia maneno yanayohusu artificial intelligence, lakini tumekuwa tufahamu. Artificial intelligence, neno lenyewe limesimama kama akili bandia. Maana ya artificial intelligence kwa lugha ya Kiswahili. Artificial intelligence ni swala au ni aina ya akili inayoendeshwa na mashine ambayo inakuwa iko kinyume na akili ya asili inayoendeshwa na wanyama pamoja na mwanadamu kwa kutumia system ya kiumbe hai. Mfumo wa utendaji na mfumo wa ufanyaji kazi wa artificial intelligence, yani akili bandia. Mfumo huu ni mfumo unaotengenezwa kwa kutumia kompyuta. Ni mfumo ambao unatengeneza akili bandia ambayo mara nyingi inatumiwa na mashine au pamoja na maroboti. Mfumo huu umetumika nikiwa ni mfano wa kutokea katika kiumbe hai kama binadamu. Binadamu amekuwa ana mfumo wa kufanya kazi wa tunauita mfumo wa asili, lakini artificial intelligence ni mfumo wa uwezo wa kompyuta au roboti ambaye anayeongozwa na kompyuta katika mambo ya kufanya kazi mbalimbali ambazo kwa kawaida zinahitaji akili ya mwanadamu katika kufanikisha utendaji wake kwa ujumla. Mwanadamu ni kiumbe ambaye ana limitation katika ufanyaji wa kazi, ambapo ana muda wake maalum wa kufanya kazi. Kwa mfano, kwa kawaida binadamu anatakiwa kufanya kazi kwa masaa 8 hadi 10. Lakini ambapo mwanadamu atazidisha muda huo wa kufanya kazi, atakuwa na uchovu na vile atakuwa ametumia nguvu ya ziada katika kufanya kazi, ndipo ikiwa kazi hizo ni kwa njia ya kazi za shughuli ngumu au zile za kutumia akili. Akizidisha hapo, atakuwa na uchovu katika mwili wake ambao utamfanya aweze kuchoka au kuchoka kwa viungo mbalimbali katika mwili wake. Katika kufanikisha mambo mengi ya mwanadamu, anahitaji uwezo wa kufikiria muda wote, kwa maana tunafahamu kuwa pale pindi akili ya mwanadamu itakapochoka, basi hupelekea viungo vya aina mbalimbali na vya kuchoka, ambapo hilo silo lengo letu kubwa katika kufikia mapinduzi makubwa ya kiuchumi na teknolojia kuishi kwa mwanadamu. Mapinduzi makubwa ya kiuchumi na teknolojia inategemea sana ufanyaji kazi wa binadamu, ambapo huwa anahitaji kufikiria vyema na kufanya maamuzi yaliyo sahihi akiwa na nguvu na utimamu wa akili. Hivyo kufanya kazi kusipokuwa na uwezo wa kupumzika kunamfanya mwanadamu aweze kufikiria kwa uchache na kutokuwa na uwezo wa kufanya kitu au maamuzi sahihi katika ufanyaji wa kazi. Mfumo huu wa artificial intelligence ni wazo la mwanasayansi na tajiri namba 1 duniani ambaye tunamjua, anaitwa Elon Musk, ambaye yeye anamiliki kampuni, ni CEO wa kampuni 3 kubwa. Kampuni ya kwanza ikiwa ni kampuni ambayo tunaita Tesla, akiwa ni CEO hapo, na pia akiwa yeye ni CEO pia wa kampuni ya kisayansi ya SpaceX, na pia akiwa ni mmiliki wa kampuni ya usafirishaji wa pesa au utumaji wa pesa ambayo tunaitumia kwa njia nyingi za kimtandao, tunaita PayPal. Elon Musk ambaye anadhani kuwa kama mwanadamu tutafanya kazi kwa muda mrefu, basi tunaweza kufikia hatua kubwa katika nyanja mbalimbali. Sasa kwa aina hii ya sisi wanadamu hatuna uwezo wa kufanya kazi kiakili, hivyo tunahitaji akili mbadala. Yani tunahitaji akili mbadala ambazo zina ufanyaji kazi kwa kutumia kompyuta. Kuchukua akili zetu ziweze kutumika kufanya kazi kama njia mojawapo ya matumizi ya kompyuta, tunahitaji kuwa na ubunifu
na ufahamu kuwa kompyuta zetu hazichoki katika ufanyaji wake wa kazi. Sasa basi, kuna kifaa ambacho mwanadamu ni lazima aweke kwenye ubongo wake ili mradi aweze kuwa na akili za ziada ambazo zitakuwa sio limiti, yani zisizokuwa na ukomo kwa muda wowote. Yani hata kama atakuwa anafanya kazi kwa masaa 20, basi mwanadamu atakuwa ana uwezo wa kufanya kazi yake vile vile bila ya kuchoka, bila ya kushindwa kufanya hivyo kazi, hata kama ni ya kutumia akili. Lakini haikuishia hapo. Artificial intelligence imeweza kutumiwa kwa kutukopi mfano wa akili ya binadamu katika utendaji wa kazi na kuwekewa mashine kama robot ambazo zitakuwa zina uwezo wa kufanya kazi bila kuchoka. Mfumo huu kama utafanikiwa, basi tuna uwezo wa kufanya kazi kwa mapinduzi ya kiteknolojia, huku mwanadamu wataweza kufanya mengi sana, tena mengi yaliyokuwa nje ya uwezo wetu sisi wanadamu, kwa kuwa tutakuwa na tutafikirishwa na kifaa maalum kilichopo kwenye ubongo wetu. Mambo haya yameweza kufikiwa na kuratibiwa na kampuni ya Tesla, ambayo hivyo imeweza kutumia artificial intelligence katika kutengeneza roboti wake wa kisasa, ambaye roboti huyu tutakuja kumzungumzia, roboti wa Tesla bots, na pia roboti aliyekwisha kutengeneza naye ambaye anatumia artificial intelligence katika upande wa Android, tunamuita Sophia, na roboti huyu wa kisasa ambaye amezinduliwa juzi na Elon Musk. Kama maendeleo ya teknolojia yatakuwa namna hii, je, tunafikia wapi katika kuleta mapinduzi ya teknolojia katika nchi zetu za Afrika, na pia katika nchi zilizoendelea wao watakuwa na hatua gani? Naomba nione komenti yako katika chini ya video hii, ili tunapokuwa tunaendelea kuandaa vipindi vyetu zaidi uweze kuwa pamoja na sisi. Nikuage, nikwambie bye bye. Mimi mwandaji na mtayarishaji nitakuletea kipindi hiki cha kufahamu artificial intelligence. Naitwa Ezra Robert, nikuombe endelea kuwa pamoja na sisi. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza subscribe, maneno mekundu chini ya video, na ile alama ya kengele ni muhimu sana ili usipitwe na vipindi wakati tunaandaa video nyingi kama hizi. Kulike, na kama umependa video yetu ni vizuri sana. Kama hujapenda pia dislike, itakuwa imekaa poa, na sisi tunakukaribisha uendelee kuwa pamoja na sisi. Bye bye.